Paraliban, jeni wembenu kaya, garanzora nera atake, njikao kotsimamo. Kaya umjiwono ulone chefu wa hida ule haki, paranzo chefu wa hida ule haki, mzingari. Afti paraliban, jeni mabiyeni, neswe le komiser, na komanda, na liyotina, teritwali ye. Inam ya ushinda ratake harima umjiu. Na umjiu na umjiu wa umjiu wa kano umjiu wa mimi. Harangu ratake. Kisa hedhu wa mana wa hida ulea haki. Ema suwele komisera. Harima za fikra za hawa. Ngono na mnaje ya ushinda rinjie. Harima umjiu ure nge kresida hida ulea haki. Monsieur mon colonel, monsieur mon gozilo, parce que nous devons raser. Nous sommes bien que tu as démocratie de Jalda. La démocratie de Roy, de Kinawan, nous sommes bien. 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 La mwere zi finisi. Toko, mimi, kipuka wa minio. Kipuka wa minio, gila zimu, liatake minu. Mane, paske, wala, mbeni, 23 zeri, kubuka wa minashu benzi yamu. Awo minu inga kawo libra. Lifanya hese rungo za hatu, renza. Kawana, kawana ka santras. Yo santras. C'est là que pour un coup de nuit. Et monsieur le commissaire, il a dit que j'ai dit. Mon colonel, Alice, nous avons dit kwa jala ngasaru makofinima alikuwa tusoli misirini misiriba unelewa ya huu amunumenze ukarashi hili perisari njarama mgija huu kumahali ya huu ngasibuto uju maana hina wakati hina wakati mchidumu wajua uja kwa na uja ngarita uzirimeri na rataki kumahalini arjua mkarisa hini mbasange mnani haingulo bahilu. C'est Shia, c'est un gros commande à Zababa, et qui est là, lieutenant, pour une équipe. Ça, c'est une zone, c'est Ribab, il y a beaucoup de gens qui sont là, car nous avons un peu de Kanzian, nous sommes là, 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 Abovo take, yajoka fasiri, renge, fanye miso ya hatu, renza hatu, wele ukakaritza hatu, yunja mbeni. Yone fikira ni unao kangi ujema, miso ya komiseri, wena komanda, na lietina, rabdi ridungi. Salamu alaikum. Wakahoto atakeja wa mwenye mzee, lazimwa tike mwenji. Lazimwa kure kupilu. Kasa njia herumbi livala mungu kuzimu mungu. Mira dimo mimi mister commissaire, ilikuwa zaida kwa zako mungu wa bani chungu. Amna huo mzee kwa yamisho. Mati dimo, karibu na karima ili, mokomo kujine, karibu na karima ili na njia ke amasekur, sike. Nina mjo karamaya ya duka unjambini. Shana mzo komisiri ya mwene na foro yuka ukapre. Suwa hewa hili, suwe ketenze. Mananga na nunga garima hili humjambini. Wakira foro atarujua hata kia wala kake hibele shuwe pla. Shamunga wana foro. Assalamu alaikum. Mwene na mnari. Mwene.